Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Bob Buhendwa Chirulile Pascal. Kongomani halisi lazima uwe na jina nne. Na nimeoa, niko na mke na watoto wawili. Sasa mke wangu ananyonyesha. Acha nikupe salamu zake uzipokee pia. Nachunga kanisa linaitwa Sound of Trumpet International Church. Ina maana kanisa la sauti ya baragumu ulimwenguni pote. Mungu akubariki. Hiyo nafikiri inatosha. Tuingie katika somo letu la leo. Tulianza somo hili kutoka Marti. Tuko tunazungumza hapa kuhusu upendo ya Msamaria mwema. Biblia katika kitabu ya Luka sura 10 mstari wa 30 mpaka 37, maandiko yanatupatia mfano ambao Yesu aliutoa. Yesu akasema, pana mtu mmoja alitokea Yerusalemu na alikuwa anaenda Jericho, lakini ghafla akaanguka kwa mikono ya watu wabaya. Nikasema hivi ya kuwa mikono iliyokupokea inaweza kuwa njia ya kukuinua wala njia ya kukushusha. Watu wote waliofanikiwa kwa maisha inalingana na mkono iliyokupokea. Ukianza commerce ili kwamba uendelee, inalingana na nani aliyekuintroduce mcommerce. Sema Biblia. Biblia maandiko yanasema ya kuwa, naweza rudisha vile nilivyokuwa samani. Maandiko yanasema hivi, alipoanguka kwa mikono ya wanyang'anyi, Biblia inasema wakamtendea mabaya, wakampiga, wakamtoa vazi na wakamweka jeraha. Imagine unaamuka asubuhi mapema, unajiandaa kutafutia watoto riziki, lakini kuanguka unaangukia kwa mikono ya watu wasiookoka. Nimekuombea katika jina la Yesu, kila uamkapo asubuhi hautaanguka kwa mikono ya watu wabaya, hautaanguka kwa mikono ya watu wasiookoka, hautaanguka kwa mikono ya watu wanaokutendea ubaya, utaanguka kwa mikono ya watu wema. Nasema utaanguka kwa mikono ya watu wazuri. Alilaga mke wake asubuhi, lakini cha kushangaza kwa njia akaanguka kwa mikono ya wanyang'anyi. Wanyang'anyi roho yao chafu wakamfanyia ubaya, wakampiga. Biblia inasema wakamwacha karibu kufa na wakamweka kando ya njia. Mahali walipomweka kando ya njia, maandiko yanasema hiyo asubuhi mtu wa kwanza aliyepita alikuwa kuhani. Kuhani akapita, alikuwa anaelekea katika kazi ya Mungu, anatia Bible kwa makwapa ili kwamba aende kuhubiri Injili. Biblia inasema alipita njia hiyo na akampata ule mtu aliyepigwa na akaachwa kwa njia. Kuona alienda kuhubiri labda mapambazuko, akasema siwezi simama kwa njia, sababu kuna watu wananisubiri ili kwamba niende kawafunza. Nikaongea Marti, nikasema unaweza acha kazi ukafikiria unaenda kufanya kazi. Unaacha mwenyewe na shida ukafikiria unaenda kuhubiri. Labda ule mwenye iko hapo Mungu alimpanga kama mahubiri ambao ungelifanya siku hiyo. Sema imani. Bila kuhubiri akapita kando akamwacha. Alipomwacha, Biblia inasema mtu wa pili akapita ambaye anaitwa Mlawi. Sitaongea sana vile hapa, narudia ilikuwa. Biblia inasema Mlawi pia alipokuja, naye alipita kando akamwangalia na akamwacha kwa njia. Lakini maandiko yananiambia pana mtu wa tatu. Sema mtu wa tatu. Pana mtu wa tatu ambaye alikuja katika hiyo njia. Pale watu walikuacha, pale watu walikupiga na wakaweka maisha yako hapo. Pana mtu wa tatu na kutangazia leo. Nasema pana mtu wa tatu nataka nikutangazie. Mtu wa kwanza alipita, mtu wa pili akapita, lakini mtu wa tatu alipokuja, Biblia inasema moyo uliokuwa ndani yake, alipomwona ule mtu anaumia, alipoona ule mtu amepigwa na ako chini, moyo wa huruma ukamwingia. Kuna mtu kama ataona huruma kwako, Mungu ataleta mtu ambaye atakuwa na huruma maisha yako. Mungu ataleta mtu ambaye atakuhurumia katika shida yako. Ukisema amen zaidi ya jirani yako, na ule mtu akuja kwa maisha yako. Nasema ule mtu akuja kwa maisha yako. Mtu wa tatu alipokuja, moyo wa huruma ukamwingia. Tikisa jirani mwambie upendo wa Msamaria kwa hii. Mtu wa tatu alipokuja,
Biblia inasema anaitwa Msamaria mwema. Alipopita njia ile, roho ya upendo iliyo ndani yake ikasema, siwezi kumwacha mtu kwa njia. Kanisa la Hebron tunahitaji tuwe mfano ya mtu watatu ambao tutakuwa na moyo wa upendo, kuinuana sisi kwa sisi hapa. Usione mwenzako kwa shida ukampite kama Mlawi. Usione mwenzako kwa shida ukampite kama kuhani. Ukiona mwenzako kwa shida, simama kwa shida yake kama Msamaria mwema. Mwonee huruma na ukamsaidie. Ninaachilia roho ya upendo kwa kanisa. Nasema naachilia roho ya upendo kwa kanisa. Biblia inasema usimpende Mungu usiyemuona wakati unachukia nani. Ina maana hauwezi kuchukia mie ukasema unapenda Mungu hauna upendo. Hawezi sema mimi napenda Mungu sana na unachukia neighbor, unachukia jirani yako. Lazima utaelewa, ukimpenda Mungu utampenda jirani. Utasemaje unampenda Mungu sie wakati unachukia nani? Ina maana ukinichukia mie kama jirani hauna upendo ya Mungu. Ile uinote kwa moyo wako. Ukichukia jirani yako hauna upendo ya Mungu. Upendo ya Mungu inajimanifeste kwa binadamu yoyote ni wakati unapenda mwingine binadamu. Sema amen. Tutajifunza ya kuwa upendo haihesabie kwingi ya mabaya. Ina maana ndugu yako anaweza kuwa mzaifu, lakini juu ya kumpenda utamchukulia. Hawezi ona mtu kamwongee juu ya upendo hautamzungumza vibaya. Ukisikia unateta mwingine, unaongea mwingine, shida haiko wewe, shida ni upungufu wa upendo. Ukiongea mwingine kwa ubaya, ina maana hujampenda. Lakini ukipenda mtu, hawezi kuongea kwa ubaya. Angalia kwa ndoa, wakati upendo iko, unaweza ita bibi yako sheri, unaweza muita baby, unaweza muita na kwa Kishinwa my chunchu, lakini akikukosea, we shetani, ngombe we. Ninashangaa nilikuwa wagaji kwa sababu gani? Upendo imetoka. Ina maana upendo ikikuwa, utapenda mwingine, utamsema vizuri. Ukiona mtu anamkritikia mwingine, problema iko yeye, problema ni upungufu wa kupenda. Tikisa mtu mwambie tupendane. Makofi kwa Yesu Kristo. Mtu wa tatu alipomwona, Biblia inasema alisimama kwa mnyama wake, akashuka juu ya mnyama, akaingia hapo mahali alipokuwa. Jambo la kwanza, alitoa mafuta baada ya kumhurumia, akampaka ile mafuta kwa vidonda zake kabla hajampeleka mahali pengine. Upendo iko na gharama. Ukimpenda mwingine utamgharamia. Ukipenda mwingine utamtumikia. Ukipenda kanisa lako utalitumikia. Ukipenda madhabahu yako utaitumikia. Siku zote ukiona haujatumikia kanisa, haujapenda kanisa lako. Mtu akipenda kanisa anajitoa juu ya kanisa. Hawezi pata kanisa iko kwa shida na umependa kanisa na ukaiachilia. Lazima utaitumikia. Kinachokusukuma ni ule upendo uliopenda kanisa. Nimekuombea kwa jina la Yesu, Mungu azidisha upendo juu yako. Nasema Mungu azidisha upendo juu yako. Msamaria mwema, Biblia inasema baada ya kumpaka yule mtu mafuta, akamwinua na akamweka juu ya mnyama wake. Alipomweka juu ya mnyama, yeye akuingia kwa mnyama, yeye alianza mguu. Sema amen. Akachimba kutembea juu ya mnyama, akapatia yule aliyekuwa anahitaji. Weka juu ya mnyama sababu ya shida yako, lakini mimi nitatembea na mguu. Ule ndio upendo ambao tuonyeshe kwa wengine. Unaweza jiachilia juu ya mwingine, unaweza chima juu ya mwingine, unaweza lala njaa ukasema mwingine akakule. Roho ya upendo ikikaa ndani yako, utasaidia mwingine pasipo kuangalia. Biblia inasema katika kipindi kile kulikuwa shida kati ya Wayahudi na Wasamaria. Hawapo wanapatana, lakini ujamaa alikuja akasema hata tuko na problem kati yetu sisi Wayahudi na Wasamaria. Sitaangalia kwanza problem, lakini kaangalia huyo ako kwa shida. Nitatoa kwanza roho ya chuki ili kwamba nimsaidie. Nitatoa kwanza roho ya fitina iliyokuwa kati yetu sisi Wayahudi na Wasamaria ili kwamba nimsaidie mtu huyo. Wakati ya matatizo kuko kipindi, usiangalie nini mwenzako alikufanyia, lakini roho ya upendo ndio ndani.